Vile mnavyoona leo watu wako wengi hapa wamekuja kuona mjumbe wao because I am a leader and lazima tusaidie watu wetu, so we are trying to come up with programs and solutions on how to help our people. You know, right now currently we are on recess in the National Assembly. We have a break of 3 weeks, so ndio maana tumesema hii wiki tatu ambaye tuko kwa break ya bunge nirudi nyumbani nikae na watu wangu, kwa sababu naona wananchi ndio walinipatia kazi. Kwa hivyo kazi yangu ni kuja kuwasikiliza na nijaribu kuwahudumia so that we can be able to help them. Secondly, there's this program that we have for Qatar. Initially we took about 16 people to Qatar ambaye tulipata nafasi wanafanya kazi ya bodaboda huko. Sasa tumepata nafasi ya kupeleka watu Qatar karibu ya watu ya zaidi ya 1000. Watu walifanya application karibu watu 800. Medical tests zimefanywa. They have already signed contracts, over 500 people from my constituency in Nyaribari chache. They have already signed the contracts. So wataenda kazi ya airport, kazi ya kufanya katika mashule, kazi ya quite a number of different jobs. So it's a good opportunity that I have extended to the people of Nyaribari chache, so that watu wangu waende huko, waanze maisha yao, waanze kujisaidia ili waweze kusaidia pia familia zao na watu wao. Na pia unajua kama taifa pia tutakuwa tuna earn foreign exchange, so we are working on it. Ndio maana umeona watu wamekuwa wengi sana and there is no money that is required. Hakuna mtu analipa pesa. Anybody who comes from a different constituency, mimi sitashughulika na wao. Ninashughulikia wale watu wakaji wa Nyaribari chache. Kwa hivyo tuna check, tukipata huyu mtu sio mtu wetu hapa, hatutakubali. Whether walinipea kura, wale walinipa kura, wale wakunipa kura, it doesn't matter. As long as wanatoka Nyaribari chache. Lakini tukipata mtu ametoka constituency nyingine, tunakukimbiza na viboko. Nyingine hiyo hii ni makubaliano kati ya nchi ya Qatar na nchi ya Kenya. It's a private arrangement between a private company in Qatar na mimi kama mjumbe wa Nyaribari chache. Ndio ninashughulika na pia kuna serikali pia imetupa nafasi kidogo. Kwa hivyo tunasaidiana na serikali yetu, na vile umesikia rais akitangaza kwamba kuna watu ambao watakuwa wanaenda Canada, watu ambao watakuwa wanaenda Saudi Arabia kufanya kazi ya hospitali. Hivi karibuni pia serikali imesign mkataba na we've had some bilateral agreements between Kenya government, and also kuna nafasi nyingine tunatarajia kupeleka watu drivers watende nchi ya Poland. Nilikuwa Ireland, nilikuwa huko na speaker wetu wa bunge. Kwa hivyo kuna hizo nafasi ambazo zinakuja. Kwa hivyo tutakuwa pia tutatafuta watu wetu kutoka Nyaribari chache ambao wanaweza kwenda Ireland huko Dublin waende waanze maisha yao. Mingine mtu anatakana kuwa na nini ndio aingie kwa nini, kwa hiyo requirement ni kadi ya kura ya Nyaribari chache peke yake. Mingine mimi ndio nashughulika, hakuna requirement.